Ni ambacho kitamtokea mchezaji Cristiano Ronaldo pindi atapokanyaga nchi ya Iran. Bwana, vyombo vya habari kutokea nchini Iran vimeripoti kuwa mchezaji Cristiano Ronaldo anahukumiwa kuchapwa viboko 99 kwa kosa la uzinzi endapo atakanyaga nchini humo. Na kitu ambacho kimetokea bwana, mchezaji Cristiano Ronaldo pindi aliposajiliwa klabu ya Al Nassr huko nchini Iran, alipata mapokezi makubwa ikiwemo kuchorwa picha zake na mashabiki na vivyo kupata zawadi mbalimbali. Sasa kuna mchoraji mmoja ambaye anakaa katika kiti cha magurudumu, yani mlemavu, aliweza kuchora picha ya Ronaldo, na katika harakati za Ronaldo kumshukuru huyo mwanamke alimkumbatia, na kama hapo unavyoona katika hiyo picha. Basi vyombo vya habari huko nchini Iran vimeripoti kwamba lazima mchezaji Ronaldo achapwe viboko 99 kwa kosa la uzinzi ikiwa tu si sheria ya nchi hiyo kufanya mambo hayo. Sasa tungojee, watu wengi bado wanauliza, je, Ronaldo atachapwa viboko 99 pindi akikanyaga nchini Iran? Basi hiyo ndo adhabu kutokea nchini Iran. Tungojee kwa update mbalimbali, endelea kufuatilia na TV, vyote utaweza kuvijionea.